Samson, ile 50k umetuma? Okay, so umetuma? Aya, 50. Sawa, sawa. 50k. Okay, okay, sawa, sawa. Oya, changamuka, leta hizo vitu. Jesus is Lord! Jesus! Jesus! Hey! Hello bwana principal. Naona school fees mnasema ni 90,000. Hiyo ndio school fees. Naona mnasema ati French 20,000. What? Mtoto akisoma French analipa 20,000. Mtu isikia akifanya French, afanyi French. So hiyo pesa toa. Bona sasa. Mwingine naona mnasema food 40,000. Hey. Principal, kwani watoto watakuwa nakula smoke huko? Wanakula pizza? Hapana. Eh. Pilau? Hapana. Oh, chapo? Hey! Watakuwa nakula kidheri na mcheti. Eh. Basi 40,000 utoe kwa school fees. Eh, yangu usiweke. Usiweke, atakuwa nakula hapa mchana anainama na anakuja kukula hapo usiku. Sawa? Lemoni parankuya. Kitu kingine naona mnasema activity. Nairobi somoja. Narobi somoja, ya mbele somoja hiyo, ya mbele somoja hiyo. Mami, ya mbele ni somoja, imebaki watu wawili. Somoja hiyo, somoja. Brother, ya mbele ni somoja, somoja. Uko na ngapi? Niko na 70. 70, ingia kwa gari twende. Uko na ngapi? Niko na 50, ingia kwa gari twende. Dere twende. Ishi ni attention. Kuna mtu ajui mafuta imepanda jamani. Inua mkono, inua mkono. My brother, my sister. Kama ujui mafuta imepanda, inua mkono. Okay, so kila mtu anajua mafuta imepanda. Okay. Kutoka Machakos baka Nairobi, 800. Nimesema gari ni so moja we, vipi? Ay. Nimesema 800. Kijana, umeamua hautatafuta kwako. Ai, mini mtoto. Mini mtoto. I'm just only 30 years. 30 years, eh? Kama Yesu alitoka kwa babake akiwa na 32 years. So unaona mimi ni mtoto, hata ndevu sina, sina ndevu. Hmm? Kijana last week ulikuwa na ndevu. Na ukanyoa ndevu. Lemoni parankuya. Sisi hatuna uwezo. Imekuwa ni mchezo ya panya na paka. Oh my God. Sisi nimekupea leo na kesho nisikuone kwa nyumba. Unasikia? Hapa nayo stoki. Stoki. Nitatoka kana nienda. 1975. Yes. Place of birth. Mumbai. India. Hapana. Nilizaliwa Githurai. Uko na ID? Hapana. Uko na kitambulisho? Shika. Customer wacha makasiriko. Natangu nikuulize kwani wewe ni mwizi, hiyo pesa yote umetoa wapi? Ulianza kukasirika. Na kujibu tu vitu azieleweki. Huyu ni wewe? Ayayayaya, na uko na sura mbaya. Sura midhiri ya kiatu. Oya, cheki majamaa, kuna mtu anadai juo. Cheki cheki, nipe. Shika. Thanks. Hii imeenda kabisa. Hii imeenda. Hii imeenda. Ni tamu. Mm. Mbona iko na chumvi? Umenunua wapi? Angalia tu hapo kwa dirisha tu, utaona mahali nimenunua. Sasa si ni wewe umeitisha mse, ala? Si ungeniambia tu. Kijana, umeamua hautatafuta kwako. Ai, mimi ni mtoto. Mimi ni mtoto. I'm just only 30 years. 30 years, eh? Kama Yesu alitoka kwa babake akiwa na 32 years. So unaona mimi ni mtoto, hata ndevu sina, sina ndevu. Hmm? Kijana last week ulikuwa na ndevu. Na ukanyoa ndevu. Lemoni parankuya. Sisi hatuna uwezo. Imekuwa ni mchezo ya panya na paka.
my God. Sisi, nimekupea leo na kesho nisikuone kwa nyumba. Unasikia? Hapa nayo stoki, stoki. Nitatoka Kana niende wapi? Nitatoka small Jerusalem niende wapi? Nitaacha kuwa nomino tengemezi, nikuwa nini? Eh? Aji sasa. Aji. Aji. You know? You know? Your jokes are dry. And you should do as I say. Kesho nisikuone kwa nyumba. Unasikia? Wache nifike 40 years. Ndio sasa nitafutie material ya kujenga. Ama unaona aje? Is simple and clear. Kesho nisikuone kwa nyumba. Eh. Your statement wacha iingie oblongata. Oblongata? Medula. Deserve. You don't get it for that. Deserve.